vêtu. Oh non, il va t'amener. Bousakamanga, vous courez mal à votre bout. Il a sa voix à Bousakamanga. Nayanga, il sera là. Alléluia. Wimbo mwingine wa msamaha, atuimbishike wimbo wa msamaha. Karibu mwimbishaji. Hey.
wasimame kumya kwane na uwata sana. Tutaalika mzee Sostene Nondo kupanda hapa juu na kusema asante kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Karibu mzee, wakati tunakuwa tumesimama hivyo na tunaendelea na vipindi vingine. Karibu sana. Baba yetu uishe mbali penye kuinuka. Saya asubuhi tunakuja mbele zako kama vile wana mbele ya baba yao. Tunakualika Yesu Kristo, mkutano wote tayari mbele zako. Tunaomba rehema na huruma kwako. Bwana utusamehe, utuoshe, ututakase. Na utakapotutakasa Yesu Kristo, mchana huu sote tunaomba mbele zako. Tukuhitaji utukaribie kwa mchana huu na ibada leo tulitawale kama vile ulivyo Bwana na ulivyoandaa. Asante Yesu Kristo kwa kuwa utakubali kutusamehe na utakuwa pamoja na sisi sote kwa mchana huu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Watu wanaweza kumusika kidogo wanaketi, lakini waombaji mtasimama tu. Kwa maana tunataka kusoma tu Zaburi moja na nyuma ya hapo tutaingia tena katika hili wimbo moja watu wote. Bali ya kurudia msisumbuke. Tunasoma Zaburi ya 47. Zaburi 47 tunasoma katika jina la Yesu. Enyi watu wote, pigeni makofi. Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawaitisha watu wa nchi chini yetu, na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye aliyempenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu,
na imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, na imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia zina Mungu ametukuka sana. Amena. Amen. Sasa tena tutasimama, tunaimba wimbo wa pamoja na wanatuongoza. Mwimbishaji atuongoze tena kwa wimbo huu. Halo. Bwana asifiwe. Tunaona wimbo inaonekana ni ya waombaji tu, na mkutano haitakuwa mzuri kama nikaa tu ya waombaji tu. Amen. Amen. Tulipenda hivi waombaji, hizi manjia ni njia zenu. Wakati tunaanza imba pamoja, wanaenda wanasimama mule, wanaanime kila ngambo ya watu na wale wanasimama. Tunapenda Roho Mtakatifu atembee ndani ya mkutano. Ni mkutano wa waombaji, wengine wanaingia hapa wanazunguka huko kwenda, wanapiga mikono na wengine hapa, na hivi kuna hapa wanakuja kuimba hapa, hiyo tu waombaji tu. Amen. Kila mtu atachukua fumo lake hapa, tunakuja kutukia mtu kwa fumo lake. Tusikae tena na tufuate tu maneno ya Mungu. Ah, hii ni mkutano ya waombaji, haiko sisi kumkaribisha, tunaongea hii neno tu hapa. Upate kwanza usianuke changamoto kwanza ndani yako. Ili usoke hapo unapata kitu kama unamwambia yaingie, utapokea kitu kwa Mungu. Ndio maana tusikaze kusimama na kupiga makofi na kuimba, na waombaji wao wanapiga mikono mle mapembeni kila njia, waende wanaanime basi. Tusore kama moto itawaka namna gani. Na Mungu abariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Emo hii alembe. Emo hii matalala. Soma emo atakubale lunga. Emo hii alembe. Emo hii matalala. Emoi ya emoi ma
Na nyuma ya kwaya hiyo tutafuata ingine kwaya kubwa ambayo inatoka Belgique na ndugu yetu Le Masque 2 ndiye atakaye kamata nafasi ile kisha hii ni yeye ataimba kwa kura ya pili. Mpita hapa mbele. Karibu sana. Mbona unapangana hapa? Hapa. Mbona unapangana? Mbona unapangana hapo? Yeah.